sentensi waelewi kabisa. Kama umeamua kuwa rafiki yangu, uwe rafiki yangu kweli. Na kama umeamua kuwa adui, uwe adui. Sio leo huko huku kesho huku. Unanibabaisha. Kwa sababu kuna muda unakutana panga listi hapa ya maadui ambao unatakiwa kuanza kupambana nao. Nakuta tena wewe uko tena kwenye listi ya maadui. Tena nikipanga listi ya marafiki ni wape zawadi na wewe uko. Kwa hiyo unanibabaisha. Unanibabaisha. I'm back to the default setting. Mtazamaji wa Makutano TV, karibu sana katika kipindi chetu. Na leo katika studio yetu ya Makutano TV tunaye mgeni wetu. Na huyu si mwingine ni mchekeshaji maarufu kabisa nchini Tanzania, Hakika Ruben. Hakika, karibu sana Makutano TV. Nashukuru sana, ninayo furaha kabisa kuwa mahali hapa. Yeah. Hivi nimekusikia hivi karibuni ukisema tukuswiga mwaisumbwe. Ile mwaisumbwe unashindwa kutaja ama ni mzaha? Nafikiri mimi nijua iko sahihi hivyo. Kwa hiyo ukisema tukuswiga mwaisumbwe, as you see kwenye hiyo clip ya kwangu ya kwanza, nimeitaja kama nimerudia mara mbili hivi, tukuswiga mwaisumbe. Yeah. Naona mwaisumbe ndo sahihi. Ndo sahihi. Kwangu ni kwa sema tukuswiga mwaisumbwe. Ah, nikajua labda ni comedy. Hapana, ni kabisa kweli, nilikuwa naendelea kupambana. Nilipate hilo jina vizuri. Unasikiaje kuwa katika studio zetu za Makutano? Najisikia vizuri kabisa. Kwanza niko very blessed kuwa hapa kwenye studio za Makutano TV, as hiyo naona ilikuwa ni my wish. One day nikuwe hapa, ni feel very great. So thank you so much. Hakika, ni jina lako halisi ama ni jina la kazi? Majina yangu halisi kabisa, ninaitwa Hakika Ruben. So baba yangu ndio Ruben na mimi jina langu halisi kabisa ninaitwa Hakika. Mm-hmm. Kwa unaona hivyo watu wanapenda sana kuniita Ruben, lakini Ruben ni baba yangu. Mimi ninaitwa Hakika Ruben. Kwa Ruben ni baba yangu. Na napenda zaidi watu wakiniita Hakika. Hakika. Yeah. Mm-hmm. Na lini uligundua kama una kipaji cha kuchekesha? Kugundua, sio kwamba nilikuwa nime, hata katika maisha ya kwangu sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja siku moja niwe mchekeshaji, hapana. As long as way back kabisa huko nilikuwa nafanya gospel. So, na unajua Mungu anavyomuumba mtu, huwa ana kitu, anakiweka kwake, cha kwake peke yake. Yaani hicho uwezi kukiona kwa mwingine. As you see leo hatuwezi tuje tupate tukuswiga mwingine. Venye uko wewe ni wewe hivyo hivyo, kwa una kitu chako cha peke yako. Kwa sasa kazi wewe inakuwa ni kugundua kitu gani cha kwangu peke yangu ambacho Mungu ameniwekea. So mimi nilikuwa naendelea kufight, labda ni gospel, labda ni kuigiza series, nimefanya movie series pia. So finally naona tu hiyo siku nimekuwa na rafiki yangu, nikawa tunarudi nyumbani kutoka kazini, nikawa namwambia usiku sasa nimepata simu nzuri sana. Mm. Unaona ina rekodi vizuri hata usiku. Kwa hiyo so, wale mnao tutazama jamani. Karibuni tunauza giza. Kwa hiyo kama unataka giza, changamka jipatie giza lako la 6000. Ukipata giza hapa, utaona waambea, utaona wanafiki, utaona shida, utaona mateso. Nikaposti kama mtu anavyoposti clip yake yuko kwa harusi, anavyoposti picha zake, nikaposti hivyo. So watu wakapenda, wakawa wanatumiana, basi wakitumiana wanakuja tena kwa peji yangu, wakaongezeka. Basi mimi nikawa na post kama lifestyle. Baadaye nikaona kumbe watu wanapenda ile style naongea. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha yakabadilika kutokea hapo. Yeah. Kwa hiyo nje ya comedian unafanya nini? Nje ya comedian nafanya sana vitu vinavyohusu computers. Tuko na nani yetu camp moja inaitwa Blue House. Blue House hapo kuko na vitu vingi sana. Kuna video production, tuko tuna manage wasanii kwenye Blue House, tuna ma MCs kwenye Blue House pia, tunaweza tukachukua events yako yote. Kwa hiyo tukazungumza, tukachukua harusi nzima. Unatofautishaje sasa maisha yako halisi na maisha ya comedy? Maisha halisi na maisha ya comedy, kwanza yani mimi ndiyo lifestyle ya kwangu. Kwa hata nikiwa tu hivi nyumbani ndivyo nilivyo. Kwa kutofautisha, labda kwenye maisha ya saizi nilivyokuwa mtu ninayejulikana, labda sijawa najulikana that much, lakini just kidogo. Kwa hiyo sasa utofauti wake ninaouona, zamani nilikuwa huru, unaweza ukaenda huku ukatembea huku na huku, ukaingia chochoro yoyote ukawa huru tu, lakini saizi basi kuna sehemu nyingine uwezi ukaingia.
saizi ukitembea tu unaona ah ndo huyu. Unaona siku moja nilikuwa kwa daladala. Nimepanda daladala. Basi nikaona ah kumbe watu wananifahamu wengi kwa daladala. Ah ndo huyu. Kumbe una usafiri. Basi tu sasa unaona vitu kama hivyo. So mimi kwamba nimeshakuwa mtu maarufu hivi. Sasa hata sikujiandaa kabisa. Umeoa, una familia pengine? Niko single. Aha. Yeah. Na unatarajia kuoa? Yeah, it's my wish. Na unawishi kuwa na mke wa aina gani? Kwenye ndoa kinachozingatiwa hasa wote mnapokutana wawili mnahitaji pale mkifika muasili na upendo. Sasa mkishapishana mwingine amekuja mnatakiwa mje na upendo, mwingine amekuja na nia ya kutaka nafu ya maisha. Hapo ndo vita zinapoanza. Mwingine ana target ya upendo, mwingine anatafuta nafu ya maisha. Hapo ndo vita inapoanza. Kwa mimi target yangu I wish like I could have someone, nipate mtu mwenye tutakuwa tumependana tu. Hilo tu linatosha. Atakuwa mnene kama tukusiga, atakuwa mwembamba kama njiti. Kikubwa ni upendana. Ni Hakika Ruben na tuko naye hapa Makutano TV siku ya leo. Hakika Ruben, yes. Wazazi wako wanachukuliaje kipaji chako hiki cha uchekeshaji? Kwanza wazazi wangu mimi wote ni wachungaji. They are all pastors. Ni wachungaji. Kwa hiyo sasa mwanzo unajua kitu chochote kipya mara nyingi kinashtusha. Alafu unajua wazazi wetu si watu wa zamani, wamewasili hapa duniani muda mrefu, wao wana uzoefu. Kwa hiyo ukimwambia tu saa hizi mzazi yote kwamba nimeamua kuwa msanii, yani direct mtu tu anaona wanaikia. Huyu atakuwa mtu tu mkorofi korofi tu. Kwa hiyo sasa wazazi wangu mimi ni wachungaji. Kuwa mtu comedian kwao mwanzo mama yangu ndo kabisa, yani kabisa kutaka hata kufikia. Unaona siku moja alinikuta kwa sehemu, Hakika njoo kwanza. Ulishawahi kusoma historia ya mtu fulani? Nisimtaje, ni msanii mkubwa tu alikuwa wa maigizo. Akasema ndio nilisoma. Ulisoma sana habari zake? Akasema sasa habari zake ni nyingi tofauti tofauti. Fuatilia sana habari zake na mwisho wake ulikuwa nini? Alikuja kufa yule. Kwa unaona ana hope like au atakuwa tayari kajiunga Freemason. Lakini kiukweli basi kadri siku zinavyoenda, unajua mimi ni mtu church boy, ni mtu wa kanisani kabisa na nafanya gospel. Kwa hiyo sasa ninachoangalia zaidi nifanye vitu ambavyo viko kwenye maadili ya jamii, nifanye vitu ambavyo havinifarakanishi na Mungu. Na kitu chenye nahofia sana nikiwa hapa duniani, Mungu akikukata. Ukikataliwa na Mungu, Mungu akasema basi huyu niachane naye, hapo ndo hatari zaidi kwa kweli. Kwa wazazi wangu kwa saizi wameanza kuelewa, lakini mwanzoni ilikuwa it's very hard. Na kiuchumi hii fani imekusaidiaje? Kwenye habari ya uchumi, kwanza kwenye habari ya kiuchumi unapofanya vitu kama hivi, kwanza vinakupa connection ya kuongeza. Kama hata kama ulikuwa uko na biashara, basi unapata networks nzuri na unaweza ukafanya vitu vingi zaidi kwa sababu tayari unakuwa na crew ya watu. Unaona kama saizi tuko na Blue House, kwa hiyo saizi watu wengi wanaweza kaitambua zaidi Blue House. Kama hivi unaona tayari niko na connection na media kubwa kama Makutano TV. It's very fun, it is very good. Kwa connection kama hizi nisingezifahamu kama nini, nisingekuwa nafanya hiyo nini, hii habari ya sana. Hata hivi tukuswiga mwenyewe nilikuwa namsikia tu, nasikia tu tukuswiga wa Makutano TV. Sasa nikajua mwanzoni, nilijua ili jina labda ni la utani. Kwa finally I found you. Na unaizungumziaje sasa Makutano, unaionaje? Mimi kama mimi naona Makutano TV ni media nzuri kabisa. Media ambayo inaleta habari nyingi za maana na za msingi. Kuko na media nyingi kabisa Tanzania, tunazo many of them. Lakini kupata media ambayo ina utulivu. Kuna media zile tunasema hazina utulivu. Wanaposti mambo ya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu ili mradi tu apate nini, viewers, vitu kama hivi. Lakini kwenye Makutano TV we found the happiness kwamba tunaona ni media ambayo nini, ina maadili. Kwanza inaposti habari za msingi, nimekuwa nikizifuatilia tokea muda.
way back kabisa huko. Kwa hiyo ni media ambayo inaposti vitu vya msingi, vitu vya maana, habari zozote zile za msingi. Kama wewe ni mtu wa heshima, unazipata Makutano TV. Na ili swali la karibia mwisho, uhusiano wako na rangi nyekundu kwenye kofia yako, kwenye posting zako ni nini? Sio tu rangi nyekundu. Nafikiri ndo nguo nilizo nazo. Kweli? Kama unaona hivyo nimekuambia hapo awali kwamba hivi kuwa mtu mwenye unajulikana huku na huku, ukitembea huku unajulikana. Imetokea ghafla tu. Kwa sikujipanga, maskini ya Mungu, sikuwa nimenunua nguo, sikuwa nimenunua angalau kofia mbili tatu. Niko na hii lady, alafu niko na ile cap, na ile kofia moja nyeupe imeandikwa bosi hapa. Ndo hizo hizo zilizopo. Na hivi hata ukinikuta kwa mtaa niko na hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna uhusiano wote, lakini mimi napenda sana blue. Mwisho, wito wako kwa vijana ama wazazi wanapoona mtoto ana kipaji kwa mfano kama hicho cha kwako, na unawaambiaje? Chenye naweza kuambia, sio kwamba watu wenye kipaji sana, sio kwamba watu wenye akili sana wanaopata kipaumbele labda kutazamwa sana. Hapana. Au sio kwamba watu wenye mbio sana ndo wanaokwenda kwenye mashindano ya riadha. Hapana. Ni wakati tu na bahati huwa unawapata watu wote. Sio kwamba mimi nachekesha sana. Kuna muda mwenye nikiangalia baadhi kama hiyo clip nimefanya ya Tuku Swiga. Mimi nilikuwa niko serious. Lakini kumbe ilivyoenda imefanya nini? Imechekesha. Kwa hiyo utagundua ni wakati tu na bahati huwa unawapata watu wote. Sio kwamba nachekesha hivyo that much, hapana. Lakini kuna watu wanachekesha zaidi ya mimi. Unaweza ukacheka mpaka ukafariki. Lakini tu wakati wao haujafanya nini? Haujafika. Kwa sasa mtu yeyote, kijana yeyote, usikate tamaa. Endelea kufanya. Huwezi kujua unavyokata tamaa leo, kumbe nini? Kesho ndio ilikuwa wakati wako. Kuna kile chenye unaona kabisa, hii ni talenti ya kwangu. Hicho kinaweza kikakufanya ukatoka kimaisha pia. Kwa vijana wasikate tamaa, wazazi pia wasiwakatishe tamaa watoto. Unakuta kabisa unamuona mtoto wako ana fani fulani nzuri tu isiyokuwa kinyume na maadili. Fani nzuri tu, lakini unakuta mzazi kamng'ang'aniza, mwanangu uwe dokta, basi mtoto watu huko anahangaika tu na udokta, lakini sio fani yake. Kwa ni vizuri kutoka mtoto wako mdogo kabisa kujua huyu mtoto fani yake ni ipi. Kipi kwenye kile ambacho ni fani yake, chenye Mungu ameweka kwa nafsi ya kwake, kile anaweza akatoka nacho kimaisha. Kwa ukisoma kwa Mithali anasema kipawa ni kitu cha thamani ambacho anapewa mtu na Mungu, popote kiendapo kitafanikiwa. As you see, mimi basi mtu mmoja ananiambia hata utumii nguvu kuchekesha, lakini kama kingekuwa sio kipawa changu, basi lazima niandae script, niandae vitu gani. Lakini kwa sababu ni kipawa, basi tu kinafanikiwa tu chenyewe. Ni watu gani ambao unawatazama katika hii fani yako ya vichekesho, na ni nani alikuvutia sana kuingia katika vichekesho? As I told you first, nimekuambia mwanzoni, sikuwahi kabisa kufikiria kwamba nitakuja kuwa mchekeshaji. Mi ni mtu mstaarabu, pure heart. Kwa hiyo basi tu nilikuwa napenda tu kuangalia vichekesho. Kuna kaka mmoja huyo anaitwa Idris Sultani, sio mchekeshaji hivyo, lakini lifestyle ya kwake venye yako nilikuwa napenda sana. Ni mtu wa heshima, hata mimi ni mtu wa heshima sana, hata yeye ni mtu wa heshima sana, lakini vile anajiweka ni mtu anayechekesha chekesha, basi tu nikawa napenda hiyo lifestyle. Kwa hiyo Idris Sultani ndo nilikuwa ninamwangalia sana, and my wish I want nione siku moja nikifanya kazi na yeye. Okay. Na watu niliokuwa nikiwatazama zaidi, kuna wachekeshaji niliokuwa nikiwatazama zaidi, kuna huyu dada mmoja ako Uganda anaitwa Kansime Ann. Huyo pia nilikuwa namtazama zaidi sana way back, tokea huko nyuma. Huyo nilikuwa namtazama sana. Napenda sana vichekesho vya Kiingereza. Kwa maana utaona watu wengi, I am suffering in English. My English is small, is still growing. Kwa hiyo napenda sana vichekesho vya Kiingereza, japo Kiingereza sikifahamu vizuri sana. Kwa hiyo vya Kiswahili naangalia sana pia, lakini sio sana hivyo sana, hapana. Lakini pia natazama sana silent comedy, zile tu za vitendo hasa.
Yeah, kuondo vitu kama hivyo hata ambavyo vilikuwa vinanivutia tu, lakini sikuwa na wish kwamba nikuje siku moja niingie kwenye uchekeshaji hapana. Unapatikanaje sasa? Kwa kunipata, mtu anaweza kunipata. Tena ulimwengu wa saizi umeendelea sana. Ukitaka kumpata mtu ni rahisi kuliko zamani. Mtu anaweza wakanipata kwa mitandao ya kijamii yote. Ukiingia Facebook, Hakika Rubeni. Ukiingia TikTok, Hakika Rubeni. Ukienda YouTube, Hakika Rubeni. Ukija Makutano TV, Hakika Rubeni. Ukienda kwa TV, Hakika Rubeni. Kokote utakakoenda, Hakika Rubeni. Unanipata huko. Na ukienda huko, utapata namba zangu za simu. Tutawasiliana tu kwa kazi hasa zaidi. Kokote huko mtu anaweza akanipata. Yeah. Asante mtazamaji wa Makutano TV, na usiache kusubscribe na kulike katika kurasa zetu mbalimbali za Makutano TV kwenye Instagram, Facebook, lakini na Twitter vile vile. Mimi ni Tukuswige Mwaisumbe. Makutano TV, vyetu ni habari.